Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid kutoka East Africa Sighting. Leo tutazungumzia lini Ramadhani na lini itakuwa Shawwal Eidul Fitri mwaka 2026. Mwaka jana tarehe 29 mwezi wa Machi, ambayo ilikuwa ni muafiki tarehe 29 mwezi wa Ramadhani kwa wale waliofuata Saudia ama kalenda ya Ummul Qura, tulisema itakuwa ni mustahil kuonekana mwezi. Tukasema kutakuwa na solar eclipse ambayo itashuhudiwa maeneo ya Europe na Northern Canada, Russia, na tukasema kuwa kuna ijmaa wanavyona Ilmul Falak, ISO International Crescent Observation Project, wakatoa statement kuwa haiwezi kuonekana mwezi, na hawakuweza hata kupiga picha kwa kutumia CCD kwa sababu ilikuwa kwa mwezi ni mdogo, ni takriban sufuri, hamna mwangaza ambayo teknolojia haiwezi kuweza kuchukua picha. Lakini wakajitokeza watu wakatangaza kuwa wameona, na watu wakalishwa katika siku ya Ramadhani. Na tulikuwa tumesema kuwa hiyo ilikuwa ni mwisho wa Ramadhani, lakini mwaka 2026 ambao tulitabiri tangu mwaka jana, na tumefika sasa tarehe 29 Ummul itakuwa tarehe 17 mwezi wa Februari. Na mwanzo wa Ramadhani utakuwa tena kunakuwa na kusufu. Kutakuwa na annular solar eclipse inaonekana maeneo ya kusini mwa Afrika kutoka Tanzania kushuka chini, Madagascar, South Africa na South Pole. Ukiwa na eclipse ni kumaanisha kuwa mwezi katika mahak, ndio katika conjunction. Ndio wakati pekee ambao tunaweza kushuhudia kwa macho mwezi kuzaliwa, mwezi ikipita baina ya ardhi na jua. Only time ni wakati wa solar eclipse. Tarehe 17 kutakuwa na solar eclipse, tarehe 29 ya Shaabani ya Ummul Qura, na kalenda ya Ummul Qura inasema siku ya pili itakuwa tarehe 1 kwa sababu zile condition mbili za kalenda ya Ummul Qura ya kuwa mwezi umezaliwa kabla ya maghrib, itazaliwa saa 9 ya mchana na dakika 1, na mwezi tazama dakika 4 baada ya jua kuzama siku hiyo Mombasa. Dakika 4 jua limezama na mwezi umezama, ziko karibu kabisa. Ndio maana kuna watu wa kusini wanashuhudia solar eclipse. Watatoka watu watasema mashahidi ambao tumezoea ni mashahidi warongo, hata akawa ni nani akasema siku hiyo ameona mwezi, ni waham ama ni kadhab, rongo. Hakuna mwezi utaonekana. International Crescent Observation kama tumezoea siku 10 kabla ya Ramadhani watatoa statement, na International Crescent Observation Project ina nyuma yake ama ndani yake kuna wanavyoni na astronomers zaidi ya 1500 ambao wametoka ulimwengu mzima, biladi zote za Kiislamu na ambao si biladi za Kiislamu, wanatoa statement kusema kuwa lini itakuwa Ramadhani kulingana na Ilmul Falak na lini itakuwa Eidul Fitri. Statement itatoka itasema kuwa haiwezekani kuonekana mwezi, na hakuna hata picha ya CCD inaweza kupigwa kwa sababu mwezi itakuwa mng'aro wake ni sufuri, itakuwa imeshikana na jua. Watu wanaona annular eclipse maeneo ya South Africa. Kwa hivyo wakitoka watu wakasema wameona, ni jambo ambalo linakwenda kinyume na wakia, kwa sababu kama alivyosema Ibn Uthaymeen kuwa wakati wa kusufu mtu kudai kuwa siku ya pili ni tarehe 1 ni kama kwamba yani mwezi unazaliwa, hilali nyembamba inaonekana, na siku hiyo hiyo inakuwa Badri, inakuwa full moon. Ni jambo mustahili, haiwezekani. Hili jambo linakariri ndugu zangu, kwa sababu watu wanatoka wanafuata kalenda ya Ummul Qura tarehe 29 ambayo imepigwa kihesabu kimakosa, ambayo inataka kurekebishwa ndio iwe itaweza kuwafikiana na mwandamo wa kisawasawa, wanakwenda kuangalia mwezi. Kwa hivyo Saudia tarehe 18 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano ndio itakuwa ndio mwanzo wa Ramadhani wanaofuata Ummul Qura, na tumesema ni mustahili. Lakini watu watatoka hivyo hivyo kwa sababu kalenda imesema siku ya pili ni tarehe 1. Waliofuata East Africa alhamdulillah tutakuwa salama, kwa sababu kwetu tarehe 17 itakuwa ni tarehe 28. Siku ya pili mwezi itakuwa umri wake ni masaa 27. Siku hiyo tarehe 18 siku ya Jumatano mwezi itaweza kuonekana kwa sababu itakuwa ni 1.5, imekuwa ni kubwa, itakuwa iko juu, inaweza kuonekana kwa usahali. Na sisi tutaingia siku ya Alhamisi tarehe 19 mwezi wa Februari, tunaofuata mwandamo wa East Africa, ndio itakuwa ni mwanzo wa Ramadhani, kwa sababu mwezi itaweza kuonekana. Na itakuwa inawafikiana na wakia, na itakuwa inawafikiana na elimu ya falak ambayo itakuwa imekuwa backed na International Crescent Observation Project, ambayo tukasema kuna maulama zaidi ya 1500. Lakini ndugu zetu, haya mambo yako wazi, na hoja ya Allah subhanahu wa ta'ala ya eclipse ni kitu clear, na tutawapatia link ndugu zangu, mtaona live kutoka South Africa kuwa jua limepatwa, kuna solar eclipse. Kwa hivyo siku ya pili kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen mustahil,
haiwezi kuwa mwezi utazaliwa siku hiyo na iwe ni full moon siku hiyo, inataka siku 14 baadaye. Akatoa mfano huo kuonyesha kuwa ni mustahil. Makosa hayo itakariri tena tukiwa katika mwezi wa Shawwal. Kwa hivyo wale waliotangulia mbele, siku ya tarehe 18 Machi waliofuata Umul Qura wataingia, tunasema baada ya kusufu wataingia tarehe 1 Ramadhani. Tarehe 18 siku ya Machi ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, mwezi itazaliwa saa 9 alfajiri. Mwezi itazama dakika 29. Wanasubiri sijui habari kutoka maulimwenguni. Hamna kitu tarehe 29 ndugu zangu, ni mustahil. Hamna mwezi. Mwezi hajamaliza duara yake, haijapita baina ya mbingu na ardhi. Itapita baina ya mbingu na ardhi saa 9 alfajiri. Kisha baadaye ndio isonge. Hamfai hata kutoka kuangalia mwezi. Ndio maana wakafanya the second conference ya Abu Dhabi. Tutatuma hizo linki za hizo conference walizofanya na mambo waliowafikiana. Wakasema kwa mwezi ikiwa haijazaliwa ama itazama kabla ya jua, watu wasito kuangalia mwezi. Maana yake hakuna mwezi wa kuonekana. Mtafuata wale wafuata Nigeria, Niger, Mali, Afghanistan ambao wanatangulia wanaona mwezi ambao tukasema kama siku zile waliona mwezi ambao South America baadaye watu wakaswali kusufu. Midnight kwetu saa 6 za usiku watu washaona mwezi Afghanistan, kule kwao ni alasiri watu wana swali swalatul kusufu, wanaswali wanaona solar eclipse. Subhanallah, solar eclipse kumaanisha kwa mwezi hata hujazaliwa. Kwa hivyo wanafuata international sighting wa kweli watakwenda na maji. Ukiwa watafuata hivyo watatoka watu angalie mwezi ambao mwezi haupo. Na wanafuata Saudia kalenda yao kwa sababu inasema siku ya pili ni 30, watasema kwa mwezi haukuonekana. Kwa hivyo hawa watakuwa salama. Lakini tarehe 30 yao sasa, ambayo itakuwa tarehe 30 yao itakuwa ni tarehe 19 siku ya Alhamisi Machi. Wamekamilisha mwezi mzima na hilali haiwezi kuonekana. East Africa hapa hatuwezi kuona kwa macho wala kwa telescope. Kutoka ile telescope kubwa ya NASA hapa hauwezi kuona mwezi. Maana yake mwezi ni mdogo, mwezi ni masaa 14, ni mchanga. Itakuwa chini ya 0.5%. Arabuni watapiga picha za CCD baada ya siku 30 ndugu zangu. Kwa hiyo tarehe 30 mwezi haiwezi kuonekana, na tunatoa challenge mtupigie picha ya telescope baada ya siku 30. Wallahi hamwezi. Sisi tutakamilisha siku 30. Siku ya Ijumaa tarehe 20 ndio itakuwa Eidul Fitri. Tarehe 20 siku ya Ijumaa Machi itakuwa Eidul Fitri, wanaofuata Umul Qura baada ya kukamilisha siku 30, na mwezi haiwezi kuonekana hata kwa telescope East Africa. Sisi tutakuwa ndio siku 30 yetu. Tarehe 21 mwezi wa Machi siku ya Jumamosi, kulingana na utabiri wa kuwa mwezi hauwezi kuonekana kwa sababu wakitoka watu wa kweli kuangalia mwezi hawataweza kuona mwezi siku hiyo. Tutakamilisha na sisi siku ya 30 Ijumaa. Jumamosi tarehe 21 itakuwa ndio Eidul Fitri kwetu. Kwa hivyo ndugu zangu, haya mambo tunayazungumza, tunataka vyama vyovyote ama chama chochote ama ni watu wote ambao wanadai wanafuata international sighting watoke wakadhibishe maneno yetu kwa dalili na kwa adila. Waseme kuwa hii picha tumepiga ya telescope East Africa, mbona mnasema kwa haiwezekani? Tarehe 17 mwezi wa Februari watoke waseme kuwa hamna solar eclipse, na tutawatumia video inshallah. Tuna ndugu zetu South Africa, tutarekodi, na mbali na hivyo pia katika mitandao tutawatumia link, mtaona live huwa kuna annual solar eclipse inaendelea. Mujaribu kukadhibisha maneno yangu. Mpaka lini ndugu zangu tutaendelea? Na alhamdulillah, mwaka jana ngamia ilivunjika mgongo, safari hii fedheha inaendelea. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.